Wengine wanasema kwenye kanisa letu hakunaga kunena kwa lugha. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo na haulijui kanisa Katoliki. Hulijui. Ukiona mtu anakuambia kanisa Katoliki hamna kunena kwa lugha, ni muongo. Halijui kanisa Katoliki. Hakuna mahala Wakatoliki tumekatazwa kunena kwa lugha. Hakuna. Ila tunafundishwa kunena kwa lugha kama ninavyoendelea kufundisha mahali hapa. Jambo la pili ambalo linaweza likatokea, kuna wakati msukumo wa kunena kwa lugha utakuijia ukiwa mahala popote pale. Msukumo wa kunena kwa lugha unaweza ukakuijia ukiwa mahala popote pale. Msukumo wa kunena kwa lugha unaweza ukakuijia ukiwa mahala popote pale. Unaweza ukawa labda upo kwenye gari umekaa, unashangaa tu ghafla huku moyoni sauti inaanza kunena kwa lugha. Kwa mfano, kuna wakati mimi nakuaga na safiri, niko kwenye basi, ghafla nashangaa naanza kusikia msukumo fulani moyoni, hali fulani na nikeleketa moyoni ninene kwa lugha. Naanza tu kunena, unajikuta nimenena hata masaa matatu, hata safari nzima nanena tu mpaka tunafika, nanena tu kwa lugha na sichoki, siishiwi maneno, kwa sababu siombi mimi muda huo. Ni Roho Mtakatifu, mimi nimemwachia tu uhuru. Tumia Baba, huu mwili ni wako, tumia Baba, tumia. Kuna wakati naweza nikawa naenda sehemu, natembea barabarani, najisikia tu kunena. Kwa unakuta natembea naenda sehemu, huku njiani natembea huku nanena kwa lugha. Na unaweza ukakutana na mimi ukanisalimia hata nisikuitikie, kwa sababu unaona utaniconfuse kwenye kunena kwa lugha. Hujasoma kwenye Biblia, kuna watu Mungu alikuwa anawaambia na kutuma sehemu fulani usisalimiane na mtu njiani. Kwa kuna wakati Mungu kabisa anakunyima hata kusalimiana na watu. Unatembea tu hivi barabarani, unanena tu huku moyoni, kwa siri unanena tu moyoni. Kwa pia Mungu akikupa uwezo wa kunena kwa lugha, ukijikuta ghafla unatembea, hayo maombi yanakuijia moyoni, usiyazuie, jiachie kwa Bwana, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anakuwa anaomba. Na anapokuletea msukumo wa kunena namna hiyo, jua kuna jambo la siri kwenye ulimwengu wa roho anakuwa analishughulikia. Na ndio maana tuliambiwa anayenena uzungumza na roho mambo ya sirini. Kwa kuna jambo la sirini anakuwa analishughulikia. Baadaye utaona matokeo yake, ndio utaelewa, kumbe ni kwa nini nilikuwa nanena kwa lugha muda ule. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwaga anataka kwenda kuoga. Yuko tu anajisikia kunena kwa lugha huko, anasubiri yale maji yawe ya moto. Anasikia tu kunena, ananena, akachukua maji ya kuoga. Anaandaa maji ya kuoga huku moyoni tu ananena kwa lugha, rakashikete. Kimoyo tu ananena, ramakoriata, ramakashakata, ramakariakate. Anaandaa maji akapeleka bafuni, ameanza kuoga. Katikati ya kuoga, ghafla akashangaa anateleza. Mguu ukaenda ukakita kwenye sinki la chooni. Sababu kuna yale mabafu yanakuaga double, choo umo na bafu umo. Akaenda akakita mguu kwenye bafu la chooni. Lakini mguu haukuvunjika, haukuteguka, haukukatika, hakuumia. Akainuka, kaendelea tu kunena. Afu alivyoinuka, cha ajabu, ameinuka tu akajikuta kunena kwa lugha kunaisha, anaanza kuomba kwa Kiswahili. Baba, asante, umeniepusha na hii hatari. Asante Baba, walikusudia leo nikatike mguu, lakini Baba sijakatika mguu. Mungu unanipenda. Ndiye akaelewa kwamba kumbe muda wote huu nilipokuwa nanena kwa lugha ilikuwa Mungu ameniingiza vitani, nizuie hii vita ya kukatika mguu. Yuko mtu mwingine alikuwa ni mfanyabiashara. Ameamka asubuhi, anasali sala za kawaida ili aende dukani kwake. Ghafla njiani anaenda kupanda daladala, anasikia tu kunena kwa lugha. Ameingia kwenye daladala, anasikia tu kunena kwa lugha. Anafika pale dukani kwake, anakuta watu wamezingira pale nje. Anasema, "Hakuna nini?" Anasogea pale, anaambiwa, "Tumekuja hapa, tumekuta kuna jamaa anahangaika kufungua kufuli hapa, aingie akuibie. Yule pale tumemshika, wamempiga huyo mtu vibaya mno." Sasa ndo akaanza kuwaza, Mungu wangu, humu ndani dukani kuna hela za chama,
ambazo ni zaidi ya milioni 20. Nilikuwa natakiwa leo nizipeleke benki mchana, hela za chama zingeibiwa, siji kama wanachama wangenielewa. Kwa hiyo akawa ameelewa kwamba kumbe muda wote nimeamka, muda wote najiandaa kuja kazini, natembea barabarani kwenye daladala na nena tu kwa lugha moyoni, kumbe Mungu alikuwa ananisukuma niombee kule dukani ule mwizi asifanikiwe kuiba. Lakini pia yuko mtu mwingine, alikuwa ni mwanamke, mme wake alimuaga, anaenda safarini, akamuombea mme wake. Ile tu mme wake anamtumia meseji kwamba dia, tumeanza safari, ghafla akaanza kujisikia kitu moyoni kinamkeleketa kunena kwa lugha, akaanza kunena, akanena, yaani ananena, kinaisha, anakaa tena, anaendelea na kazi zake, kinarudi tena hicho kitu moyoni, kinaanza tena kumkeleketa, akaendelea tena, akanena, kikaisha, anaendelea na shughuli zake. Yaani ikawa ni kama kamchezo kakutwa nzima. Mme wake alipomtumia tu meseji, tumefika salama ila kuna kitu takuambia, na hicho kitu kikapotea, ghafla akajikuta anaanza tu kuimba, Baba ninakushukuru kwa kuwa umwema Baba. Ndio akaelewa, ina maana kumbe muda wote nilikuwa namuombea mme wangu. Usiku alipoongea na mme wake sasa, mme wake akamwambia, tumekoswa leo na ajali hizi nne. Ya kwanza cruiser, ya pili nusu tugongane na lori, ya tatu nusu tudumbukie shimoni, ya 4 nusu tukagonge mti. Hizi 4 tumeokolewa tu kimungu. Ndio akaelewa kumbe ni yale maombi aliyokuwa ananena kwa lugha, alikuwa anaombea safari ya mme wake. Mtu wa Mungu, ukikuijia msukumo wa kunena, usiukatishe. Ninayo mengi ya kukwambia, ila kwa